Karibu tujifunze PHP, MySQL pamoja na JavaScript. Katika video hii tutajifunza namna ya kutengeneza table hii ya HTML ambayo ina display data kutoka kwenye database. Lakini tutajifunza kutengeneza form hii hapa ya HTML ambayo ina insert data kwenye database. Lakini tutajifunza pia kutengeneza form ya HTML ambayo ina delete data kutoka kwenye database. Of course utaselect hapa kisha utabonyeza delete, lakini hii ID itakuwa deleted kwenye database. Kisha tutatengeneza pia form ya HTML ambayo itafanya kazi ya kuupdate data kwenye database, kuedit kwa kifupi. Lakini mwisho kabisa tutaona namna kufanya data validation. Mfano user anakuwa registered akiclick add user, of course kuna baadhi ya taarifa hajajaza, kwa tutaona namna ya kuvalidate form ili taarifa ziwe zimejazwa zote. Of course hii ni JavaScript, so kwa uchache tutaona namna ya kutumia JavaScript kuvalidate form hii ya HTML. So akiclick add user, huu user ambaye tumemwadi hapa atakuwa amekuwa added kwenye database. Tutumia database ya MySQL. So nikirefresh unaweza kukuta user yule ambaye tumemwadi ni huyo. So ukiklik edit hapo unaweza kaedit taarifa zake. Mfano jina lake sasa ni Jane. So unabadilisha taarifa zake hizi kisha unabonyeza edit. So ukija kurefresh page yetu utaweza kukuta jina limebadilika hapa, na ukirudi back utaweza kukuta jina lake huku limefanya nini? Limebadilika. So kuna PHP functions ambazo zinatumika kwenye ku design simple application kama hii. Tutatumia functions hizi hapa, na ni functions ambazo ni maarufu sana zinatumika, na ni simple sana, of course ni rahisi sana. Lakini pia kuna functions ambazo zinatumika ku transfer data kutoka page moja kwenda page nyingine. Of course hizi mbili ndio tutazitumia, hizi nyingine zipo lakini hizi mbili ndio tutazitumia. Objective ya video hii ndio hivyo, kutengeneza HTML form ya kusend data kwenye database, lakini pia hizo data kuja kuzidisplay katika table ya HTML, lakini kutengeneza form ambayo itaweza kudelete data na kutengeneza form ambayo itaweza kuedit data. Hizi ni operations nne za database. Kuinsert ndio hiyo, kutengeneza form ya kusajili users hiyo ni kuinsert, na kutengeneza table ambayo ni kama hii ambayo ita wa select user wote ambao wapo kwenye database, hiyo inaitwa ni select. Lakini ku delete data, of course form ya ku delete data ndio hii, hii ni ku delete data. So hiyo operation inaitwa delete. Lakini kutengeneza form kwa ajili ya ku edit data ambayo tuliona ambayo ndio hii hapa, anaweza ka edit. Of course hizo ni operations nne za kwenye database: insert, delete, update pamoja na select, zote ambazo tutazifanya. Tutumia database ya MySQL of course, na hizi ni columns ambazo tutazitengeneza. Ya kwanza ni hii, ya pili ni hiyo, first name, last name, email, post, salary pamoja na date. So twende pamoja tuone namna ambavyo tunaweza tuka design application hii. So utakuja hapo kwenye desktop start button, utaandika XAMPP control panel, na utaifungua XAMPP. Kisha uta start hizi service, of course mimi nisha zi start, so uta start tu hizi Apache pamoja na MySQL. Kisha utakuja kufungua notepad ambayo unatumia kuandikia kodi za HTML. Sa zipo nyingi, sasa sijajua natumia ipi. Lakini yoyote unaweza kutumia, mfano notepad++ kama hii. Utakuja kwenye file, utakuja kwenye new. So utatengeneza file la PHP hapa. Hii ni file la PHP, utaandika hapa tag za PHP ambazo zinaandikwa namna hii. Kisha hapa utakuja uta causes za PHP. Kisha utakuja kubonyeza file tena, utakuja kubonyeza save as. Kisha utasave hii document yako kwenye local disk C, then utaenda katika XAMPP, then utaenda katika hypertext documents hapo. Kisha hapa sasa kwenye htdocs ndio utasave hii file la PHP, kwa sababu tukumbuke hii file la PHP lina run katika server, so lazima ulisave katika Apache. Apache ndio hiyo, htdocs ndio hiyo Apache. Utalipa jina lolote ambao unapenda, mimi nitalipa jina la fetch, jina hili. Lakini hakikisha naandika file extension .php, japo editor nyingi kama hii notepad++ sina haja kuandika hiyo .php, nitakuja kuiselect hapa, tutaiona file extension ambayo ni PHP ambayo ni hii.
Sasa hiyo ni kwenye kesi ya Notepad++, lakini mimi sitatumia hiyo, nitatumia hii inaitwa Dreamweaver. So Dreamweaver na yenyewe ni kama Notepad++, of course ni editor. So nitakuja kwenye file, nitakuja kwenye new, then Dreamweaver yenyewe inaniambia nichague file extension mapema, so sidhani kama kuna shida sana. Kisha nitakuja kulisave file langu hili, nitakubonyeza save as, nitakuja kwenye local disk C, kwenye XAMPP, kwenye htdocs. Hapa ndipo nita save hii project yangu. So nita save hii, nitalipa jina la fetch.php, lakini kwa sababu tayari nimeshawekewa hizo extensions zote zipo hapa, kwa nitachagua hiyo .php ambayo nitaiona hapa katika listi. So nikitafuta hapa, hii hapa php, basi document yangu nita save. So haijalishi unatumia pad editor aina gani, hata kama unatumia clips, kuna Visual Studio Code, zipo editor nyingi za kuandikia kodi za HTML. Kwa step ni the same. Ni kuja kwenye file, kuja kwenye save, kisha na save as PHP, lakini hakikisha na save kwenye local disk C, kwenye XAMPP na kwenye htdocs, unaingiza file lako na save pale. So step namba moja ni hii hapa. Kwanza bisa kutengeneza form ya kuinsert data kwenye database, ndio kitu cha kwanza ambacho tutakifanya, kwa sababu uwezo ku select data hizi mpaka ziwemo kwenye database. So ili ziwemo lazima uwe na form ambayo umeinsert data. So hapa natengeneza form ya HTML. Of course sidhani kama ina shida sana kutengeneza form ya HTML. Nita andika tag hiyo, then nitaandika form, then form yangu nitaipa action sawa sawa na, so hii form action ni sawa sawa na kwamba hii form kipindi inaziload hizo data izipeleke katika faili gani ili ikazifanyie processing. So mara kwa sasa, hebu tuache hivi, tuandike tu hii hapa alama ya reli kwamba akibonyeza button ya add user, hii form ibakie hapa hapa. Yani kutakuwa na kodi za PHP ndani ya faili hili hili, so ndo maana ya kuweka hiyo reli. Lakini kama nina faili jingine ambalo hizi data zitaenda kule kuwa processed, basi nitaandika mfano data.php, manake hizo data zitaenda kule, lakini kwa sasa kwanza nataka ibaki hapa hapa. So hapa nitaweka reli tu namna hii. Hiyo itakuwa ni form action. So method ni njia ambayo sasa method ambayo ni itatumika kwa ajili ya kutransfer data kutoka katika hii form kwenda katika ile faili la PHP. Ndio maana hiyo method, kwa sababu hii ni just code za HTML, lakini itakazo process data hizo kwenda kwenye database ni file la PHP. Sasa method gani itatumika kuzi transfer data kutoka katika hii form HTML kwenda kwenye ile file PHP? Of course hiyo method inaitwa ni post. So kuna post na get. Kama nilivyosema methods, kuna post na get. Post una send, get una receive. So hiyo ndio concept ya kuinasa. Then lazima form iwe na jina. Hii ni just a name ambayo itatumika kwenye validation. Form name mimi naipa jina la form 1. Form 1. Then kinachofuata sasa, kipindi form inakuwa submitted namna hii, of course ni kuonyesha mfano, kipindi anabonyeza add, tunataka tuhakikishe kila sehemu imejaza. Of course hii ni validation ya JavaScript. So kipindi form ina load na hakikisha kila sehemu imejaza. So tengeneza functions ya PHP, of course baadaye tutatengeneza. Kipindi ana submit form tuweze kucheck form. So on submit unaandika tu iko sign, then unasema return validation dot, sorry, validation of course hii ni method kwa tunaweka tu namna hii. So just nikuze namna hii. Okay, so form hii tutakuwa tumemaliza kuidesign na hapa tutaclose hiyo form yetu. So kinachofuata ni kuingiza kutengeneza zile input fields, ndo hizi first name, last name, email pamoja na salary. So tutakuja kwa hapa, nitaendelea. Kwa hiyo itakuwa ni input type. Type hiyo itakuwa ni iko to text of course. Maanake kitachoingia mule kitakuwa ni just the characters peke yake. Then lazima uipe name. Name hii itakuwa ni name iko to employee first name. Hii hapo employee first name. Then placeholder ni lile litakaloonekana. Placeholder ni haya maneno yanayoonekana huko ndani.
So he's on placeholders. So tuje nitasema placeholder ni sawa sawa na sasa hapa namwambia tu first name, namwambia tu namna hii. Basi kinachofuata kutengeneza sasa hii ambayo itakuwa ni just last name pamoja na email. So tumefikia tu hii, of course code ni zile zile nimezirudia tu. So hii ilikuwa ya kwanza tumetengeneza ni first name, of course una copy tu una paste hapa.